Eskuru ya sekondari ya Liamandere gotoke wodi ya Busamaro ime ye bunge ya West Mugirango county ya Nyamira nigo ebiri bwate aborokigwa emerongene yoka gusumwa kwetanigo ya batabana emerongene yoka gendukirira omukonyi bo mu county commissioner bwe county ya Nyamira Florence Obunga kubwaterana amo nabagambi nabo igo habaraibe chingencho a bechinza meji kumirana na koligia ebitambukiro a baranyaka bagotolia eskuru eyo na gokinia ebirango bya eskuru eyo kone nigo banyaka bakomochie siasa chimbe asikere bagotabna nabo chibwateraniri esoko kolya babegwe eskuru eyo sababu lyo mujumbe bwebunge eyo omoske sababu omujumbe bwebunge eyo ombwakiri Steve Mugaka westana nigatia na kwena kiabuna ngokonya bale eskuru eyo muna gotomanyia omurikito Fatika Disemba nase eskuru ejeiga ya Liamandere ejegotoka ase wodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira asetamu eje ya erire bono babwate aborokiwa inse yemerongo ene eskuru enkima nigo ibarasa enene yakorwa rero ase eskuru eyo eryokurya chinjira barayekonye. Tulipofungua shule Januari tulikuwa tuna wanafunzi 14 na as I speak this afternoon mwalimu alituambia wako na watoto sasa karibu 40, but nilipoongea na mwalimu jana aliniambia 61 kwa sababu kuna wengine ambao tayari wameshow interest ya kukuja next term. Kwa board of management ya Liamandere Secondary ukuje na nia nzuri ya kujenga shule, ukuje na nia nzuri ya kuhakikisha ya kwamba tunapata watoto wengi wale ambao wataingia kwa hii shule. Tuko na watoto wetu wale ambao walisoma kwa hii shule, tunawaomba wakae chini waone vile watasaidia hii shule isimame. Aiga nigo musasiroti omonene bwe kanisa ya Catholic Saint Raphael Nyagemi Fata Benedict Omare abakureire abanyakenyoro ba Liamandere gutiga siasa chimbe igoro yeskuru egento kyare maririe kisemi. Hii community shida yenye iko hapa siasa ndio inaua shule. Sitaki kusema ni siasa inakaa, lakini nimegundua kwamba kuna watu fulani wanakaa mabrokers wa shule. Na watu fulani wanaenda mbele, wanachigamba, wanasuia hata yule mwalimu ambaye ameingia fanya kazi yake. Walimu ambao mnaona huko they are professionals. Ambaye na university 4 years, patia mwalimu nafasi afanye kazi yake. Eskuru ejeiga igo ebwate abarimu bezerekari 5 na igo abaibori bari babwate abana ase eskuru eria y'ubroso ya Liamandere ase klasi ya kianda basabirwe bonzi kubareta aboroki wabo ase secondary ya Liamandere. Zazi, si kuna watoto hapo grade 9, kuna form 1, next year kuna form 2. Mbona watoto wasitolewa au hapo wote waletwa hapa? Kuna shule inaitwa Nyakurio. Na watoto huko pia. Wale watoto wakae transfer directly wote wakuje huko. Mimi kama father nitatoa hata mahindi gunia 1, maharagwe gunia 1, ndizi nitakuwa naletea watoto hapa kila siku. Najua hii shule haitalala tukiwa hapa. Mimi nipe nafasi ya spiritual patronage ya shule. Abaibori bekenyoro ekeiga basabirwe guchakira etamu egocha buna nerebuya kubareta abana. Watu wetu wa Liamandere watari wote pamoja tuwe tayari kupeleka watoto hapa kwa hii shule. Watoto wangu hawezi toka Njoro waache St. Joseph Secondary School wakuje Liamandere. Ufanya nini? Injena akaigure kadi no tunga na ukisi school and the rest. Igabata ngokiona bielea. Inkino motako undira ndise ucha kutundira. Igobuna twakwana guchakira mambia abana bache tounde skuru yetu nebateki. Ngiokorero mwana muongori ne skuru yetu nebateki. Let them come here. Ese moyende baboririe abarai abubachorire buna omubunge o West Mugirango Moske Stephen Mugaka korija chinjira eryogokonya eskuru ejeiga. Mheshimiwa wetu Steve, hii pesa ya CDF vile shule imekaa kwa sababu last time isikia ya kwamba hawakutoa pesa ya parcel kuja kwa shule kwa sababu watoto wako wachache. Mimi ningemuomba kwa wale ambao wako na wale wengine watakuja, at least atafute njia ya kulipia watoto school fees ndio hao watoto wakuje wasome. Chingaki ejecho nigo omuinjinia oyiboigore omwana siasa korwase county ya Nyamira James Kemoni wetrase omuwakilisho ye John Marube achakira
okubwatoka obokonyi bwendagira asaborokiwa abo barache gosoma aroro gochakira etamu ya kabere gantumira iga nanda barengereringa kero kende nakaranji program kare gotoka kara abana mbale school lakini ase ngenjo nanyorera mangana ng'abana mbaketa ase school ranji aya nabonko yerwa chibando cha shilingi 1000 so yaberege kubekwa anene ase skuru eyeiga ye secondary ya Riamandere eye gotuke meye ward ya Busamaro ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira buna abanyakenyero banje eskuru eyeiga na kubeka siasa ensemo buna enchira eyemo yogosegeta chisemi hinko reporter gatembe kurwase county ya Nyamira Njefatigad Hisemba